Kenya deserves better. And we can do it. Najua ni ngumu kuzalisha spika kama mimi, lakini inawezekana. Ni ngumu kuzalisha rais kama Kibaki, lakini tunaweza. Kwa sababu tuko na watu tumesomesha, ni watu wa kutosha. Sasa, uamuzi, the decision that will make a difference rests upon us. Tukichagua wahalifu, tukichagua walagai, tukichagua wezi, haitabadilika. Hiyo ni ukweli. Na mkumbuke, Nyang'au ni Nyang'au. Nyang'au habadiliki. Sasa, tukiangalia kati ya wale wanataka kuwania urais, kuna wengine wamepewa nafasi. They have been given an opportunity to serve. Hata hii serikali ya Mheshimiwa Rais Uhuru. Rais Uhuru ana matakiwa mema kwa nchi ya Kenya. Lakini saa ingine anafanya kazi na wale ambao wanayotafuta ni kama ya kibinafsi tu. Yeye amekuwa na wengine wakimsaidia kazi. Walipopatiwa nafasi ya kutafuta tuseme baraza la mawaziri, walichukua watu jamii yao peke yake. Up to 7 ministers, lakini anachukua kutoka wapi? Kwake. Sasa nyinyi, nawaambia, Nyang'au habadiliki. Why do you think that person is going to change if you make him president tomorrow? Hatabadilika. Kwa sababu kichwa yake, mafikiria yake, inakuishia kwa ukabila.